kila mtu mwingine ni aje. Uko sawa? Hapo inaweza beba watu watatu kama kuna corona. Corona imeisha, inabeba watu watatu. Kwa saa hii ikifoldiwa irudi kwa bench moja, inabeba watu watatu. So it can be a seat and a bench at the same time? Yes, with the table. Naitwa Dennis Otieno. Dennis? Yes. Thank you, Dennis. Yeah. So here it's the same thing? Yes. Oh. Yes, wacha nikuonyeshe venye na. Hala? Okay. Just simply like that? Yes. Do it several times? Your Excellency, can't you? Yes. Chukua mic. Tunatengeneza anga ya watu watatu hizi za kawaida, lakini tuliangalia tukaona tu design hii iwe inabeba watu wa sita. Sasa ndio tulijaribu tukakaa chini wiki kama moja tukichora. Mpaka ikaingiana. Mpaka ikaingiana. Very good. Yes. So moja kama hii unauza pesa ngapi? Kama hii mwananchi wa kawaida tunauzia 22,000. 22,000? Yes. Mwananchi wa kawaida kama mimi. Yes, hasala. Sasa kama wewe hasala wetu, tutakuuzia tu bei mzuri, 50 peke yake. Na wale mabuda wale Hatujawapata bado, lakini tunawatafuta. Wakuja. Wakuja wale wasongo. Yeah. Hii ni mzuri sana. Hii sasa utachukua hapa kweli, si utaniwachia hii? Hii nakuachia. Hii nakuachia. Nikulipe, sio? Yeah. Bas. Nani? Bas, vile nitafanya. Niko na kiwanja hapa. Yes. Nitapiga, utaenda kunitengenezea ingine tatu? Ya, yeah, nitakutengenezea. Tano. 1,100, sio? One twenty. Wacha ni kufanyi na 150. Sasa mbona umeongeza bei kani? Ilikuwa tukundema 20? 22, lakini hiyo ni ya mwananchi wa kawaida, kama sisi. Na hasla? Eh? 150? Yeah. Aya, nitatua 150. Next week, eh? Yes. Let's go number ya huyu mjama. Atako patia 100 saa hizi. Kileta hiyo ingine na kupatia 50 hiyo iko. Sawa. Asante. Pamoja. Asante.